Tukisonga mbele ni kwamba maandalizi yote yamekamilika kabla ya kuandaliwa kwa makala ya 12 ya kimataifa ya Mombasa Open ya Tong El Modo tarehe 15 hadi 28 mwezi huu katika ukumbi wa Aga Khan Academy. Kwingineko, FIFA Best ndio mabingwa mashindano ya soka ya kukabiliana na uhalifu baada ya kuilemea Kibiru FC pamoja kwa bila kwenye finali iliyochezwa katika uwanja wa Rirota. Zaidi ya mataifa 25 yanatarajiwa kushiriki kwenye mashindano ya mwaka huu. Mataifa ya Ujerumani, Finland na Sao Tome yatashiriki mashindano hayo kwa mara ya kwanza. Aidha, Japan, Marekani, Brazil, Argentina, Paraguay na Ethiopia pia wamethibitisha kushiriki miongoni mwa mataifa mengine. Timu ya Kenya almaarufu Jasiri ndio mabingwa watetezi. The Kenya team has been preparing for this championship and in a few days time we expect the team to get into an indoor camp so that they can do final preparations for the championship. As you all know, Kenya is the defending champion, but by the looks of things and the number of countries which are intending to come to this championship, we are open to any new winners. Wakati wa FIFA Best ilishinda Kibiru FC bao moja kwa bila kwenye finali iliyochezwa katika uwanja wa Rirota na kunyakua kombe la mashindano ya soka ya kukabiliana na uhalifu. Mimi tunaambia vijana crime wailipi, na ile kitu tumeleta hii tournament ni kuleta vijana mahali pamoja to spread the gospel ya crime si poa. Na yenyewe crime si poa, vijana wetu wamededi wengi juu ya tenje ama juu ya simu. Naona simu unaweza rudisha, lakini huwezi rudisha maisha the end of the day. Lakini simu unaweza na kwa duka urudishe. Ama vijana wengi wamekufa juu ya pesa, na pesa unaweza rudisha, lakini maisha huwezi rudisha. Kwingineko, huku macho yote kwa sasa yakiangazia michezo ya Olimpiki inayoendelea jijini Paris nchini Ufaransa, shule ya Nova Pioneer Tatu City iliyoko kaunti ya Kiambu iliandaa mashindano ya mwigo ya Olimpiki yaliyoshirikisha soka na riadha. Timu ya Sengo House ilinyakua taji ya jumla baada ya kujizolea alama 314. Ekozu ilijitahidi na kumaliza ya pili kwa alama 285, huku Lencho ikiridhika na nafasi ya tatu kwa alama 253. Sports is part of making our children be holistic. It's not just about the classroom, but also their talents. And what a wonderful time when we're in the heart of the Olympics. This is our own Olympics. As we are celebrating the Olympic spirit all over the world, we are also celebrating the Olympic spirit in our school. We are teaching our children the value of good sportsmanship, the value of fair competition, the value of effort, and the value of just good organization, and the value of confidence in sports. And we are teaching them that talents are important. Aidha, timu ya Giwa ilidhika na nafasi ya 4 kwa alama 239. Zaidi ya wachezaji 50 walishiriki kwenye mashindano hayo.